Victory. Maarufu kabisa katika mji wa Tabora. Anayeongoza kwa kuwa na VCD, DVD, CD. Sambali mbali ambazo zimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili hususan na mkandara rufufu. Unaweza kutumia mikanda popote ulipo katika Tanzania na popote ulipo katika Afrika Mashariki na Kati. Afrika Magharibi, katika nchi mbalimbali duniani. Kutoka katika wote mnakaribishwa. Umezoea shetani kuwasumbua wengine, ila kwangu mimi umekwama. Kila silaha unayopanga juu yangu haitafanikiwa kamwe. Mimi ni mboni ya jicho la Mungu, usinikuse utachapwa. Wewe na vibaraka wako hamniwezi, mie nalindwa, sina woga, sina woga.